sikia kuona ili washawishike zaidi kuja katika tamasha hili, sio? Nalie mwanamke, mwanamke analia, analia mwanamke, mwanamke. Chozi lake alipoona umia, kwa nini anyanyasike katika dunia, yapasa kulizuia chozi lake katika hii dunia, yapasa kulizuia chozi lake mwanamke. Hicho ni kionjo mojawapo katika vitu ambavyo tulioviandaa siku hiyo tarehe 31. Tumeandaa kasida takriban 9. Ndiyo, ndiyo. Kwa mujibu wa album, lakini zitakuwa zina maudhui mbalimbali. Ndiyo. Kutakuwa kuna hii ambayo chozi la mwanamke. Chozi la mwanamke kwa maana gani? Chozi la mwanamke kutakuwa, lakini kuna maadili kasida special. Humo mundani. Ni kasida tofauti. Ndiyo, ndiyo. Itakuwepo ya maadili, itakuwepo madawa ya kulevya, lakini itakuwepo pia na baadhi.